Praise the Lord. Bwana asifiwe. And because the devil made a decision to go against God. Na kwa sababu shetani alikata kauli kwenda kinyume na Mungu. He tries to make sure that every person born of God goes as a slave. Anajaribu kufanya kila awezalo ambaye amezaliwa ndani ya Mungu anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. And as much as you can try to imagine there is no spiritual warfare. Hata kama utajaribu kufikiria hakuna vita za kiroho. It is there in the world and it is real and it is going on. Iko hapo katika duniani na inaendelea. And the devil is always trying to stand against the plans of God to defeat you. Na shetani anajaribu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu ili aweze kukushinda wewe. One thing that God has destined for them who trust in him. Ambacho Mungu ameweka kwa ambao wako ndani yake. Is places in heaven to replace where the devil was. Ameweka mahali kuwaweka mahali ambapo shetani alikuwa kule biguni. And because the devil knows that he makes sure that you will miss the mark. Na kwa sababu shetani anajua vile anajaribu awezalo ili uweze usifike kule. To bring about the things that will stop you from believing God. Anajaribu kuleta mambo ambayo yatakufanya wewe usiamini Mungu. So that you will just be backslidden as he is. Ili utaweza kutoka katika uwepo wa Mungu kama yeye alivyotoka. And that is all about the spiritual warfare. Na hivyo ndivyo ilikuwa ilivyo katika vita za kiroho. The devil fights against you so that you will never make it to heaven. Shetani anapigana na wewe ili usifike kule biguni. And you fight against him so that you will be with God. Na wewe unapigana na yeye ili uweze kuwa na Mungu. You got that? Umepata yale? Amen. Amen. So, refusing about the spiritual warfare, it's like covering your face in the daylight and trying to imagine that there is no sun. Kukataa vita za kiroho ni kama kuficha uso wako wakati kuna jua na unaamini ya kwamba hakuna jua. And then you start saying there is no sun. Unaanza kusema ya kwamba hakuna jua. But it is only you have covered your face. Lakini ni wewe umeficha uso wako. The Bible speaks about spiritual warfare in many places. Biblia imeongea kuhusu vita za kiroho katika mahali kwingi. And most directly in the book of Ephesians chapter 6 verse 12. Yeah. And what conquers our enemy, the Bible says, it is our faith. Na ambacho kinamshinda adui wetu ni imani yetu. Before we go far, let's know who is our enemy. Kabla ya tuendelee sana, wacha tujue adui wetu ni nani. Because you cannot fight to an enemy you do not know. Kwa sababu huwezi pigana na adui ambaye wewe humjui. You need to understand who is the enemy. Lazima uelewe adui ni nani. And then learn what are his tactics of war. Na ujue njia ambazo anatumia ili akupige. And then know what weapons that he uses against you. Na ujue silaha ambazo anatumia ili akushinde. And know the field that he fights from. Na ujue mahali anafanyia kazi yake ya kushinde. So that you can be able to fight him. Ili wewe uweze kumshinda. And so that you can understand the manner of the weapon that you have to apply. Ili uweze kuelewa silaha ambazo uko nazo na jinsi utakavyozitumia. The reason the COVID-19 has delayed. Sababu ambayo imefanya hii ugonjwa wa COVID uende kwa wakati mrefu. Because the world was not prepared with an injection or any medicine that would cure it right away. Kwa sababu dunia haikuwa imejitayarisha kwa dawa yoyote ambayo ingeweza kushinda hili janga. But I am trusting and believing God with all the research and the knowledge that the world has. They will come up with an injection. Kwa sababu sasa naamini Mungu kwa yale yote ambayo Mungu ameweza kutupa na ujuzi ambao tunayo, tutaweza kugunduliwa dawa ya kupigana na hili janga. And in the power of technology and in the skills that the world has, they will come up with a solution. Na kwa nguvu za teknolojia ambayo tuko nayo, watakuja na njia mwafaka. And I am believing after all of that is done, COVID-19 will not be something to keep us down. Naamini ya kwamba haya yote yakifanyika, hili janga la corona halitaweza kuwa la kutushinda sisi. Because we will have known the weapon that will conquer COVID-19. Kwa sababu tutakuwa tumeshajua fimbo ambayo tutatumia kupiga hili janga. Even when you are fighting against the enemy, the devil. Hata wakati unapigana na shetani, you need to know the kind of weapons that he uses. Lazima ujue silaha ambazo anatumia. So that you will know how to neutralize whatever power he apply against you. Ili uweze kujua njia gani utatumia ili kuziweza kuzishinda nguvu. The enemy we have is not the world. Adui ambaye tuko naye si dunia. Because no matter
Tunasema ya kwamba fulani na fulani amerudi duniani. And so when we start believing that the world is our enemy, tukianza kuamini ya kwamba dunia ndio adui yetu, we will fight the world. Tutapiga dunia. We will see people thinking about the dressing, thinking about the houses they live in, thinking about the cars they drive, but that is not the real thing. Tutaanza kuona watu wakianza kufikiria nguo ambazo wanavaa, magua ambayo manyumba ambayo wanaishi na gari ambazo wanaendesha, lakini hiyo si dunia. Trying to say that the car that so and so drives is from the devil. Ya kwamba unaanza kusema ya kwamba gari ambayo mtu anaendesha imetoka kwa shetani. That kind of a house that money has been taken from the enemy. Ile nyumba ambayo mtu amejenga imetoka kwa shetani. Not the dress that so and so is wearing is the design of the devil. Ile nguo fulani amevaa imetoka ni design ya kule kwa shetani. That's why we say we need to know who is our enemy and what are the techniques that he uses in his warfare. Hiyo ndio sababu tunasema lazima tujue adui wetu ni nani na anatumia njia gani. Because the Bible says that the world was created and given to men to live and enjoy. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba dunia ilitengenezwa na ikapatiwa watu waweze kuishi. Mungu, God told Adam, fill the world and subdue it. Mungu aliambia Adam aende ajaze dunia na aendee kote. Aitawale. Aitawale kote. Amen. Amen. So we see the world is not the enemy. It's not our enemy at all. Tunapata ya kwamba dunia si adui wetu kabisa. Because it is a gift that God gave to us to live in. Kwa sababu ni zawadi ambayo Mungu aliweza kutupa ili tuweze kuishi. The Bible says therefore let no man glory in men, for all things are yours. Biblia inasema ya kwamba kusiwe na mtu ambaye atajisifu kwa haya yote ni yenu. Because God has given us all this. Kwa sababu Mungu ameweza kuwapa nyinyi yote hii. It is the world that is fashioned by men. Ni dunia imetengenezwa na watu. And it is designed in a way that goes against God's principles. Na imeundwa kwa njia ambayo inaenda kinyume na matarajio ya Mungu. That is what we are talking about. Hiyo ndio ambayo tunaongelea. It's the corruption that is caused by sin. Ni ufisadi ambao unasababishwa na dhambi. That is our enemy. Hiyo ndio adui wetu. It is the world that is ruled by Satan, the mind of the people that are ruled by the enemy. Ni fikra za watu ambazo zinaongozwa na shetani. Because Satan loves darkness. Kwa sababu shetani anapenda giza. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. And the devil is the prince. The Bible says he's the prince of the air in the book of Ephesians. Shetani tunapata ya kwamba katika kitabu cha Waefeso ni yeye mfalme wa giza. So what he does, ni yeye mfalme wa anga. So what he does through the air, he transmits a lot of stuff that will destroy your mind. Ambacho anafanya katika huku anga, anaeneza vitu mingi ambazo zitaweza kukupoteza mawazo yako. One thing is the media. Njia moja ni kwa kutumia hii teknolojia. It's like TV, it's like your telephone, it's like all the social media, those stations, they never use so much to bring you down. Shetani anatumia hizi njia zote za teknolojia za kueneza ujumbe ili aweze kukupoteza. And his aim is to put you in a cell to ensure that you are always thinking about him and against God. Lengo lake ni kukuteka nyara na ili kila wakati ufikirie kumhusu na si kuhusu Mungu. The Bible says we did not wrestle against flesh and blood. Biblia inasema ya kwamba hatupigani na damu na mwili. But against the principalities. Lakini kwa kifalme. Against the powers. Kinyume na nguvu. Against the rulers. Kinyume na wali ambao wanaongoza. Of the darkness of this world. Kinyume na ambao wanaongoza giza ya hii dunia. And also against spiritual wickedness in high places. Na kinyume na maroho ambao hayako katika njia ambayo inastahili. That is the enemy we fight against. Huyo ndiye adui ambao tunapigana na yeye. He comes by through the principalities, through powers, through rulers of darkness and through spiritual wickedness. Anakuja na njia zote za nguvu zote ambazo ziko ili aweze kukushinda. As Christians, we are going through more than a mere struggle on earth. Kama Wakristo tunapitia njia ngumu sana katika duniani. But the best thing to
know is that you are not the only one fighting the battles. Lakini jia muhimu sana ni kujua ya kwamba si wewe tu unapigana hizi vita. Psychology teaches us that what I feel teaches me to understand what the other person feels. Psychology inatufunza ambacho mimi nahisi ndivyo mwingine anahisi. Hallelujah. Amen. So if I am going through hardships, if I am attacked by rust or any other spirit, then I understand the other person that goes through the same. Kama napitia magumu kama vile tamaa, nielewe ya kwamba hata yule mwingine anapitia yale. Blessed be the name of the Lord. That's why the Bible says that we should all put up on the armor of the Spirit. Na hiyo ndio sababu Biblia inasema ya kwamba tuvae silaha za Roho. And then we stand. Na hakisha tusimame. And then we shall prevail against all the plans of the wicked one. Na inasema ya kwamba tutapitia nguvu zote za yule mwovu. The word of God in the book of Ephesians chapter 6 verse 14 to 18 I'm going to read. Katika kitabu cha Waefeso 6 kutoka mstari wa 14 mpaka 18 inasema, stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, taking the shield of faith, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit. Hallelujah. Amen. You're supposed to put on the breastplate of righteousness. Unafaa kuvaa ile gao ambayo inalinda hapa kifua. And the force on your breast, meaning it covers the heart, the pancreas, the liver, it covers all the important organs of the body. Inakulinda hapa mbele ambapo ni muhimu sana katika mwili wako. So when the arrow is stricken against you, it hits your chest, it fights righteousness, it's not able to prevail. Wakati mshale umerushwa ili upigane na wewe, hauwezi kuingia ndani yako. So there's nothing that can get into yourself and defile you because you have a breastplate. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuingia ndani yako kikupoteze kwa sababu uko na hiyo ngao ambayo imekulinda. And what is the name of that breastplate? What did we say? Nini hiyo ambayo tulisema ambayo ni ngao ambayo inakulinda? What did we call it? Tuliita nini? Righteousness. Amen. Tuliita utakatifu. The breastplate of righteousness. Utakatifu hapa unakulinda. When you try to encounter a righteous person with your why you with your evil, this person will be able to refuse because he has the breastplate. He is a righteous person. Ukiweza kukuta mtu na maovu yako ambaye ako na utakatifu ndani yake, yeye ataweza kukushinda kwa sababu ako na utakatifu na muongoza. He will be able to say no because the Bible says the word of God teaches us to say no to unrighteousness. Ataweza kusema hapana kwa sababu Biblia inatuambia tuseme hapana kwa mambo ambayo si ya utakatifu. And he says that we should have the shield of faith. Inasema ya kwamba uwe na gala. The shield of faith. I watched the picture of the Roman soldier. The shield was so big. So any dart that is aimed at him, he can stop it with that. Abayo kila kitu ambacho angerushiwa angeweza kukisimamisha kwa kutumia ile ngao. When Paul was speaking this, it was during the Roman colonial rule. So he could make even the members easily understand when he's talking about a shield. They would see in their mind what kind of shield he is talking about. Wakati Paulo alikuwa anaongea haya, alikuwa anaongea wakati kulikuwa na ukoloni ambako kulikuwa Roma ambao walikuwa wanaongoza, na kila mtu angeweza kuelewa nini alikuwa anaongea kuhusu. When he speak about the breastplate, these people we are familiar to breastplate because they used to see it in the Roman soldier. Hao watu wangeweza kuelewa kuhusu ngao ya kile ambayo inalinda hapa mbele kwa sababu walikuwa wanajionea kwa wale askari. Today if I am to apply it, it's like in the bulletproof t-shirts or bulletproof jackets that the army guys wear. Nikisema kama wakati huu ni kama zile za risasi ambayo inakuzuia wewe kupigwa na risasi ambayo inavaliwa hapa. So that when the bullet is aimed at your chest, it hits the chest, it won't destroy you because you have the bullet, it is neutralized. Wakati risasi imerushwa kwako na umevaa ile ngao, haiwezi kuumiza kwa njia yoyote kwa sababu inashindwa nguvu. And then he says that we should wear
shoes of the gospel. Tuvae viatu za injili. So when we walk out with the gospel, every time we are talking about the goodness of God, we are more than conquerors. Ili tukitembea kila wakati kwa injili tunasema kuhusu nguvu za Mungu. And the warfare. Na pia vita. What is the warfare? Vita ni nini? Every battle, kila vita, is won or lost in the mind. Mtu anaweza kuwa mshindi au apoteza katika fikra zake. Because what the enemy does, he attacks your mind. Ambacho shetani anafanya ni kuweza kugonga fikra zako. Because when he knows that, he drops something in your mind and it will go to the heart and destroy your faith. Ambacho shetani anajua ya kwamba kitu kikiingia katika fikra zako kitaenda hata katika roho yako. It is always good to admit that when a problem is there, you just assume, because now you will change your attitude, because you know there is a warfare and I have to be prepared to challenge. Ni vizuri vita ikikuja katika kwa maisha yako, wewe ukubali ya kwamba imekuja, kisha ujiingize katika vita za kiroho. And then you should know that you are not the only one who is fighting. Every other person in the world is fighting the same battle. Kisha ujue ya kwamba sio wewe peke yako unapigana katika hizi vita. Kila mtu katika duniani anapigana nazo. And that is how we are able to conquer our enemy, because we know we are not the only ones that he is. I'm not the only one he is fighting against. He is fighting against my brother and my sister. Every Christ believer. Na hiyo ndio utaweza kuwa mshindi, kwa sababu utajua ya kwamba kila Mkristo anapigana katika hizi vita duniani. You should not shy off like you are discouraged that you are the only one who is going through that, because everybody goes through that. Usianze kuwa na kiwoga kwa sababu wewe unapitia katika zile vita. Jua ya kwamba kila mtu anapitia katika zile vita. And you are not supposed to show the enemy your back. Na usionyeshe adui wako mgongo. Because in this scripture we have read, we have not seen anything that is put in the back. Kwa sababu katika maandiko ambayo tumesoma hatujapata mahali ambapo shetani ameonyeshwa mgongo. Because the breastplate is in the chest, it's not in the back. Kwa sababu hii ngao iko huku mbele peke yake. So it is forward ever, backward never. Ni kwende tu mbele, hatutarudi nyuma. You got that? Umepata yale? Amen. Amen. And then again, pia, you need also to have a vision of where you are going. Unafaa kuwa na maono ya mahali ambapo na lengo ya mahali ambapo unaenda. The Bible in Proverbs says where there is no vision, people perish. Biblia inasema ya kwamba mahali ya katika kitabu cha Zaburi, mahali ambapo hakuna maono watu huisha. And because you are meant to live and save your life. Kwa sababu wewe uliundwa kuishi na kuokoa maisha yako. You are supposed not to be afraid, because Jesus Christ is our conqueror and he's fighting battles for you. Hufai kuwa mwoga kwa sababu Yesu Kristo anakupigania vita wewe. And you are supposed to be envisioned of your future. Unafaa kuwa na maono ya maisha yako ya huko mbele. When Nehemiah was going to build the wall. Wakati Nehemiah alikuwa anaenda kutengeneza ukuta. I understand that he had the picture of a finished wall in his mind. Naelewa alikuwa na picha ya ukuta malizika katika mawazo yake. So like when he go on now to begin doing the work. Ili akienda kuanzia kazi. He already knows what is to follow after what. Anajua nini kitafuata baada ya hiki. Those are called the strategies. Hiyo inakuwa inaitwa mipango. You need to have a strategy of how you will fight the spiritual warfare. Unafaa kuwa na mipango ya jinsi utakavyoshinda vita za kiroho. So that you will emerge a winner. Ili uweze kuwa mshindi. It is always good to share your goals. Ni vizuri kuambia mwenzako maono yako na malengo yako. One thing, you need to have a goal. Unafaa kuwa na lengo. And then you need to share. Unafaa kuambia mtu. It is always good to share even your attitudes. Hata ni vizuri kusema fikra zako unafikiria nini. So that when you share out that, if it was a problem that was bringing you down, you are able to uplift your spirit. Ili ukiambia wenzako kama ndio ilikuwa inakuleta chini, itaweza kukuinua juu. Amen. Amen. So when we share our goals and attitudes, dislikes and likes, ukiambia mwenzako malengo yako ambayo unataka na ambayo hayafai, it helps you to have solved the problem you are going. Inakusaidia kutatua ambayo yanakushinda. It could be mental,
Inaweza kuwa ni katika mawazo. Maybe the place where you live under great tension, or like you are subjected to nothing by life, you feel low esteem, all that. Yaweza kuwa ni mahali ambapo unaishi na fikra zako zinakuwa zimefinyiliwa sana. When you keep that to yourself and it keeps your spirit down all the time. Ukijiwekelea yale katika fikra zako, mawazo yako kila wakati unakuwa chini. But when you share that to a brother or a sister. Lakini ukiongea na mwenzako, ndugu na dada, that helps your spirit to be uplifted. Hii inakusaidia roho yako iweze kuwa juu. And then you are able to face the reality instead of running away from it. Na inaweza kukusaidia wewe kupitia ambayo ni ya kweli na usipotee kwa hayo. Let me give you an example. Wacha nikupe mfano. When Adam and Eve sinned. Wakati Adam na Eve waliweza kutenda dhambi. And then God approached them. Na Mungu akaweza kuja kwa wao. If Adam was able to confess and say, I did this and it is sin, I repent before you. Kama Adam aliweza kusema ukweli, mimi nilifanya hivi na vile na nimetubu dhambi hizo. It could be easy for God to forgive him. Ingekuwa rahisi sana Mungu kuweza kuwasamehea. Because Adam was just flesh. Kwa sababu Adam alikuwa tu mwili. But he looked for a way to cover the sin and shift the blame to the woman. Lakini alitafuta njia ambayo angeweza kupotelea zile ambazo alikuwa amefanya na awekele bibi yake. And now when the wife was approached, the wife blamed the serpent. Wakati Eve na yeye aliweza kupatwa na akaulizwa, akaanza kusema ni nyoka. But if you are able to face the problem, if you are able to face the problems in the face, you will have a way out. Kama unaweza kupitia yale zile shida na useme ni hivi, utaweza kuwa mshindi. You face the first instead of running away. Uipitie na badala ya kupotea. And then you'll be able to solve the serious problems by dialogue. Na utaweza kuzio hizo shida ambazo ni gumu kumwogea. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. It is always good to be frank. Ni vizuri kuongea ukweli. It is good to reveal all ill attitudes that is in your heart. Ni vizuri kusema maono ambayo uko nayo katika roho yako. Even the tense that you feel when you speak out, you are relieved. Na kiwango ambacho uko nacho ndani ya roho yako ukiongea kinaisha. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. You see, when someone pours out all the weight, you are able to walk in freedom and joy. Ukiweza kuondolewa mzigo ambao ni mzito sana, utaweza kutembea kwa furaha. Because you might think you're the only one going through the problems, but everybody else going through the problems. Kwa sababu utafikiria kwamba ni wewe peke yako ulikuwa unapitia katika ule mzigo, lakini ukigundua ya kwamba kila mtu anapitia, utaweza kuenda kwa furaha. When the church unites, it's a body. Kanisa ikiungana ni mwili. And all the organs of the body help each other. Na kila mwili, kila kiungo cha mwili kinasaidia kingine. Anything that my heart can't do, my legs can do. Kile kitu ambacho mikono yangu haiwezi fanya, miguu itafanya. Like if I am changing a wheel, I pull out the lever with my heart and then the leg is helping and I am able to conquer. Kama nabadilisha taya ya gari, utapata ya kwamba nafuta na mikono, kisha najaribu kupinga na mguu ili itoke. You know, that is how the organs of the body help each other. Hivyo ndivyo viungo vya mwili husaidia. And because I am the eye and you are the nose. Kwa sababu mimi ni jicho na wewe ni pua. If there is anything, any kind of smell that I need to hear, be the eye, the nose starts for me. Kama kuna harufu nzuri ambayo nataka kuhisi, mimi kama jicho wewe utaninusia. If I am the nose and there is something that needs to be seen, you are the eye and you will see it for me. Kama mimi ni pua na kuna kitu nataka kuonewa, wewe ni jicho na utanionea. Do you understand how the body organs work together? Umeelewa viungo jinsi vinavyosaidiana? And when one organ is seen, the whole body is seen. Na wakati kiungo kimoja cha mwili kiko na ni kigonjwa, mwili wote ni mgonjwa. The heart always helps to guard the enemy. Mkono unasaidia kupinga shetani yule adui. When I hold my shield, it covers the whole body, it's protected. Nikishika ngao yangu inasaidia kupinga mwili wangu wote. That is the power of the church. Hiyo ndio nguvu ya kanisa. And that is how God unites
created the church as one body to live and to succeed and to prevail against our enemy. Na hivyo ndivyo Mungu aliweza kuunganisha kanisa ili tuweze kuwa washindi wa yule muovu. But what the enemy does is to separate us. Na kile ambacho shetani anafanya ni kujaribu kutuondoa pamoja. Even making us so afraid that we cannot fight him. Na kujaribu kutuonyesha kwamba kutuweka uoga ati hatuwezi mweza kumshinda. Because he knows that once you are dispersed, you have no unity. Kwa sababu anajua kwamba tukiachana hatuna ushirikiano. And so we are defeated in the spiritual warfare. Na kwa hivyo tumeshindwa katika vita za kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. It is always good to be a thankful person. Ni vizuri kuwa mtu wa kurudisha shukrani kila wakati. Everything that you receive is always good. Do not just ignore, appreciate. Kila kitu ambacho umepatiwa usijaribu kuona kama ni kawaida, wewe rudisha shukrani. And many times it doesn't happen, especially in the marriages. Na sana sana haifanyiki katika doa. Because the husband feels like it's a right for me to get whatever I get from my wife or from my children. Kwa sababu utapata ya kwamba bwana kila wakati anasema ni vizuri, ni haki yangu kupata kile ambacho napata kutoka kwa bibi yangu na watoto. Even the children sometimes assume it's a must that my father give me whatever I want. Na watoto sana sana pata ya kwamba wanasema ni haki yangu kupatiwa na baba hiki na kile. So you are not thankful to any of his work, his hard labor. Kwa sababu sasa unapata ya kwamba mtu harudishi shukrani kwa ile kazi ngumu baba amefanya. Because you assume it as a fact. Kwa sababu unaiona kama ni kweli. That is wrong, kama haki. Hiyo kwa sababu unaiona kama haki na hiyo haifai. When we live with an appreciating spirit, tukiishi na roho ya kurudisha shukrani, it loses the morality, it loses the act of like being joyful. Inapoteza ile hali ya wewe kuwa na furaha. Because I feel as a wife, I feel as a husband, I feel as a son or a daughter, I am just exploited. Kwa sababu nahisi mimi kama bibi au bwana au mtoto, mimi ni natakikana. But any person that has an appreciative spirit, na kila mtu ambaye ako na roho ya kurudisha shukrani, and placing God in every good that he has done, na kumtukuza Mungu kwa yale yote ambayo amemfanyia, you bring back the spirit of love and you conquer the enemy. Unarejesha ile roho ya upendo na unaweza kushinda yule mwovu. It is very good to learn to love. Ni vizuri kujua kupenda. Because love casts out all fear. Upendo inaweza kushinda uoga wote. And then it is good to accept one another and see him as an important person. Ni vizuri kupenda mwingine na mwingine ili uone kama yeye anafaa. Accept your brother or a sister as an important person, whether it is in the church or anywhere. Kubali ndugu yako au dada yako kila mahali kwa sababu yeye anafaa. Because without teamwork in the body of Christ, there cannot be success. Bila ushirikiano katika injili hakuna kushinda. Katika huduma hakuna kushinda. And then it's good to have freedom from fear and worry. Ni vizuri kuwa na uhuru bila uoga wote. You choose just to be with the freedom, to enjoy the freedom that has been given to you by our God. Ukuwe na uhuru wote about Mungu aliweza kukupa. Because God has given you a freedom of choice. Choose the good, live a good person. Kwa sababu Mungu aliweza kukupa uhuru wa kukua na kwa kukata kauli yoyote ile. Because worry leads you to trouble. Kwa sababu uoga inakuingiza katika majaribio. Most of the diseases that we fight are caused by worry. Magonjwa mengi ambayo tunapigana nayo inasababishwa na uoga. Yeah, they bring about complication in your system. Inafanya mwili wako uweze kuwa na shida fulani. And then the body releases toxins. Na mwili wako inatoa vitu ambazo hazifai. Inatoa sumu mwili katika ndani ya mwili. And when that toxin goes into your organs. Na ile sumu wakati inaingia ndani ya mwili wako, you start getting wounds that later turn to cancer. Unaanza kupata vidonda ambazo mwisho vinasababisha saratani. This shocks that you get, they raise your blood pressure. Hii uoga ambao unapata kila wakati inapata damu yako iweze kuwa juu. That is why I say, what it leads you to trouble, it leads you to doctor, it leads you to bed, and later leads you to a coffin.
Hiyo ndiyo sababu nasema ya kwamba woga inakufanya wewe uende kwa daktari, uende ulazwe, mwisho mwisho inakuelekeza katika jeneza. That is why you are supposed to be confident and you are supposed to know that God is with you and let him know all the hardships you are going through. Hiyo ndiyo sababu unastahili kuwa na ile usajili, ujasiri, kwa sababu Mungu ako na wewe. Amen. Amen. Before overcoming every enemy, it must be identified. Kabla ya kushinda adui yeyote yule, lazima umjue. One, our enemy is not our neighbors. Adui wetu si yule ambaye tunakaribiana. It is not in the churches. Si kanisa. It is not urbanizations. Si kule mtaa. It is not cities. Si kule miji mikubwa. It is not tribes. Si kabila fulani. It is not races. Si ana wewe ni wa rangi gani? It is not countries. Si wewe ni wa nchi gani? You see, now like now there's politics that are trending. They are trending against the country. Kenya against Uganda, Uganda against Kenya. Those are not our enemies. Our enemy is the devil. Unapata siasa ambazo zinaenea kama kwa wakati huu, kama Kenya inapigana na Uganda. Kenya inapigana na Uganda katika siasa, lakini hao si siasa, si adui wetu ambao tunasema. Amen. Amen. We fight against the legions of foreign angels. Tunasema tunapigana na vikundi vya malaika walioanguka. Tunapigana na malaika walioanguka. Because the Bible says that one third of the angels backslid and they were brought back to the world. They were brought back to the world. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba dhuruthi ya malaika waliweza kuanguka huku duniani. And the good news is, na jambo nzuri ambalo tunalo ni yapi? There were that fraction of the angels that were created of God that backslid. Malaika dhuruthi moja ambao waliweza kurudi nyuma. The Bible says they cannot reproduce. Hawawezi zaana. So they remain there just like the number. Wanabaki tu jinsi walivyo. But the Christian church is able to multiply. Lakini kanisa inaweza kuzaana. Because every time you share the gospel to the people who do not know, when they come to Christ, is another advantage. Kwa sababu kila wakati ukihubiri injili kwa watu ambao hawawezi kuijua, wanakuja kwa Kristo, unapata ya kwamba hiyo ni faida. So now you understand, our enemy wants us to multiply in doing wrong, but if we preach the gospel and we win many souls to the Lord, then our number is going up. Adui wetu anataka kutupoteza katika njia ambayo inafaa, kwa sababu wakati wewe umehubiri injili hataki, kwa sababu anajua kwamba ukihubiri kuna wengi ambao wanakubali. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana tukuzwe. Learning about the weapons of the spiritual is going close to God. Kujua silaha ambazo anatumia ni kwenda karibu na Mungu. Because when you go close to God, you are able to understand what he likes, you are able to do what he wants you to do, and you become a victor. Ukienda karibu na Mungu unaweza kujua ambayo Mungu anataka na ambayo anapenda, na utakuwa mshindi. Our enemy tries to attack us in fivefold ways, in fivefold oppositions. Na adui wetu anajaribu kutupiga kwa njia tano. One, he tries to oppose you spiritually. Moja, anajaribu kupigana na wewe katika njia ya Kikristo, kiroho. So he tries like rejecting the existence of God. Anajaribu kukuonyesha kwamba Mungu hayuko. And they are trying to show you that there is no God. That means because there is no God, there is nothing to fear. Na anajaribu kukuonyesha kwa sababu hakuna Mungu, hakuna jambo inastahili kukufanya wewe kuwa muoga. And then because there is no God, I am the God. I can do whatever I want. Na kwa sababu hakuna Mungu, mimi pia Mungu naweza fanya kila kitu ambacho nastahili kufanya. You get that? Umepata hayo? He also tries to mock the reality of heaven. Anajaribu kwenda kinyume na ukweli ambao ndio uko kule mbinguni. So he will make you believe that there is no heaven and there is no destiny for the human beings under this life. Anakuonyesha kwamba hakuna mbinguni ambayo mtu ataenda baada ya huko ya maisha ya huko duniani. And so you have the freedom, like you are forced, like anything can mess around with you because there are no rules. Anakuonyesha kwamba kila kitu kinaweza enda mrama kwa sababu hakuna sheria. Amen. Amen. Point number two, he possesses us morally. Anajaribu, jambo la pili, anajaribu kwenda kinyume na sisi katika fikra. Yes.
He tries you to believe because there is no wrong, there is nothing in wrong. Anything you want to do is right. Anajaribu kuonyesha kwamba katika fikra kwa sababu hakuna sheria, kila kitu unataka kufanya ni jambo ambalo ni la haki. And since you can do anything you like, you can have sex and there's nothing wrong. Unaweza kuwa na ngono na si kinyume. It's not wrong. Haujaenda kinyume na kila kitu. Yeah, you are not messing anybody by doing that. Hukosei mtu yeyote kwa kufanya vile. And then you can gossip about people. Unaweza sema kinyume au mambo ya wale wengine. And then you can lie. Unaweza danganya. You can steal. Unaweza kuwa mwizi. And you can do all these things. Na unaweza fanya haya yote. You can do corruption. Unaweza fanya ufisadi. And you can live the way you think. Na unaweza ishi jinsi unavyotaka. You see some of this? Unaona haya yote? They are the things that the devil brings into you. Haya ndio shetani anajaribu kukuletea wewe. Because he wants like to delay you from the way of following God. Kwa sababu anataka kupotesha katika njia ya kufuata Mungu. And then he will put you in isolation. Alafu atakuweka mahali fiche. And then you are there. You have imprisoned yourself in the devil's cell. Ukiwa pale umejifungia katika seli ya yule mwovu ya shetani. He can control you with his remote control. Najua ukiwa kule gerezani anaweza kukuongoza kwa njia zake. Amen. Amen. And point number 3, he opposes you intellectually. Namba 3 anajaribu kukuongoza, kukushinda kielimu. Kielimu. Anajaribu kukushinda kielimu. He's trying to bring false doctrines. Anajaribu kukuonyesha mambo ambayo hayafai. You know, these things, false things that seems to be so sweet, and then you fall into that, and then he'll be controlling you with whatever thing he wants you to do. Mambo ambayo hayafai anakuonyesha ni ya kweli na anafanya wewe ufanye mambo ambayo hayastahili. You have seen people doing things, very bad things in the name of God, and they have made their members believe that they are the right things. Umejionea watu wakifanya mambo ambayo hayafai na kwa jina la Mungu na watu wanapotea sana. We have seen even people bringing water, saying it is blessed water, and spilling the water to people and making them believe that they are blessed because of that. Umepata watu wakikuja na maji ambayo yamebarikiwa, wanasema kwamba hii ni maji ya kubariki na watu wanapotea sana. Because the devil is trying to oppose you intellectually. Kwa sababu shetani anataka kukushika kielimu. By bringing about the false doctrines and the cults. Kwa kukuonyesha mambo ambayo hayastahili. So you get out of the truth of God and then you fall in his way. Unatoka katika ukweli wa Mungu na unafuata njia zake. You got that? Umepata hayo. Amen. Amen. And then you find yourself that you have backslidden, you are out of your faith. Unapata umepotea katika imani yako. Yeah, even people who quote scriptures that talk something because there is a point that person wants to drive home, to derail you from your faith. Unapata mtu anachukua kama verse fulani ili aweze kukutoa katika imani yako. And the simple mind can easily be brought out. Na kitu fulani kinaweza kuletwa kwa njia ndogo tu. People of simple mind can easily backslide now. Watu wa fikra chache wanaweza kutolewa kwa Mungu njia rahisi sana. Blessed be the name of the Lord. Jina la Mungu litukuzwe. Point number 4, he opposes us physical. Jambo la 4 ni ya kwamba anajaribu kupigana na sisi kwa yale ambayo tunaona. By inflicting us with the diseases and the sickness. Anatupiga na magonjwa. Other times by poverty. Kunyingine na umaskini. Other times by fear. Nyingine na uoga. So that you will live in fear. Kwa sababu ili uweze kuishi na uoga. Point number 5, he opposes us socially. Jambo la 5 anajaribu kupigana na sisi kwa njia ya kusikilizana huku. Because he wants to bring an uproar that will separate the people. Anataka kuleta njia yeye yenye wewe utaweza kuachana na wengine. And then he will bring like persecution. Ataleta njia ya wewe kuhukumiwa. Like some people are taken and put into prison. Wengine wanapelekwa kule gerezani wanafungiwa. It could be a way of trying to oppose the gospel. Hiyo ni njia ya kupigana na injili. Blessed be the name of God. Jina la Bwana litukuzwe. As we mean to win the warfare only
by having our armor on. Ili tuweze kushindana na hizi vita lazima tukue na ngao ndani yetu. Because the desire of God is to fulfill our deepest desire. Kwa sababu mapendekezo ya Mungu ni tukue na ile hali ya kutaka kumuona. So that we can live as conquerors in this life. Ili tuweze kuwa kama washindi katika maisha haya. God is about to face to save us all the time. Mungu anaanza kutuokoa kila wakati. What we need to do is just to understand that. Ambacho tunastahili kujua ni kuelewa hayo. And then yield more to him. Na tuweze kuwa na mengi ndani yake. Because if we yield to the Lord, he will come to comfort us and to strengthen us. Tukikuwa na uzao mwingi ndani yake, yeye ataweza kuwa wa kukuja wa kutusaidia. He will be able to see now like what we are lacking and he will put in. Na ataona ambacho sisi tunapungukiwa na yeye ataweza kuijilia. Jina la Bwana litukuzwe. Jesus Christ is our captain who never loses a battle. Yesu Kristo ni yeye kiongozi wetu ambaye hata ashindwe vita. He is not the captain that will see a drowning person and give you a painkiller and tell you die in peace. Yes, mwelekezi ambaye anaona wewe ukianguka na anakupa dawa ya kupunguza uchungu na anakwambia kufa kwa imani. But he's the kind of the captain who will put on a life jacket and dive into the water and pull you out and tell you as I live you should live. Lakini ni anavaa ngao na anaingia ndani ya maji na anakutoa na kuambia kama mjinzi mimi naishi hata wewe utaishi. If you know, if you are a swimmer and you see your friend fall into the water who does not know how to swim. Kama unajua wewe kuogelea na rafiki yako ameanguka majini na hajui kuogelea. What you do, you just dive in the water. Jambo unafanya wewe ni kuingia kule majini. Get hold of this drowning person. Na unamshika huyo mtu ambaye anazama. Swim him out of the water. Unamtoa hata juu ya maji. After he is out of the water. Akitoka kule majini. You are supposed to blow him a breath of life. Unafaa kumpa hewa ya uhai. Amen. So that he shall live just ili yeye haishi kama wewe unavyoishi. He's the kind of captain we have. Huyo ndiye mwelekezi ambaye tunaye. Jesus Christ. Yesu Kristo. He will never leave you in prison. Hata kai tuacha katika shida. No matter whether this get hard, he will be there. Hata kama mambo yanaweza kuaje yeye hapo na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. And he also wants to fulfill our deepest desires. Na anataka tutimize malengo yetu ambayo tuko nayo. As he give us eternal life. Kama akitupa uzima wa milele. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Jesus is about to save us from falling. Mungu na sisi anatuokoa kutoka kuanguka. And he is about to keep us all the time. Ako na uwezo wa kutulinda kila wakati. Because he is the Lord and he loves us. Kwa sababu ni Mungu na anatupenda sana. The weapons of our warfare are unique. Silaha zetu za kivita hazifanani na zingine. They are completely unique because they are weapons of peace. Ni zaidi kwa sababu hazifanani na zingine. Example, we are given a good example when Jehoshaphat had enemies coming against him. Mfano kama wakati Jehoshaphat adui zake walikuwa wanakuja kinyume na yeye. The Bible says that he arranged the worshippers to go before the army. Tunapata ya kwamba Biblia inasema aliweza kupanga watu wa kusifu waende mbele ya ambao wanapigana. And then when they did that, they praised God and talked of the goodness of the Lord, and then the Lord sent confusion in the enemies. Na wakati walifanya wale wakaenda mbele wakimsifu Mungu, Mungu aliweza kufanya wale wapigane ambao walikuwa wanakuja kupigana wao waweze kuchanganyikiwa. The Bible says that they killed themselves as Jehoshaphat's army was watching. Na Biblia inasema ya kwamba walijiua wao wenyewe. Oh, askari wa Jehoshaphat wakijiangalia. Because the battle that we fight is not ours, it's the Lord's. Kwa sababu vita ambayo tunapigana si yetu, ni ya Mungu. And when we give to God his way, he will fight.
fight our battles. Tukipeana kwa Mungu njia zetu na yeye anatupigania vita zetu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Another example is when Joshua was fighting at the city of Jericho. Mfano mwingine ni wakati Joshua alikuwa anapigana na ule mji wa Jericho. The Bible says that he was supposed to go round the city 7 times. Biblia inasema alikuwa anafaa kuzunguka ule mji mara 7. One time a day. Siku moja mara moja. And the last time they were supposed to go around that town 6 times. Na mara ya mwisho walikuwa wanafaa kuzunguka mara 6 ule mji. And during the 7th time. Na katika mara ya 7. God advised them to blow their trumpet. Filimbi na tarubeta zao. And when they did that. Na wakati walifanya yale. Walls of Jericho fell. Zile kuta za Jericho zikaanguka. The Bible says that they walked in the city and they took captive. No. Biblia inasema waliingia kule na wakawashika nyara. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. The last example is when David was fighting Goliath. Mfano mwingine ni wakati Daudi aliweza kuwa kwa alikuwa anapigana na Goliath. Goliath was a man of big stature. Goliath alikuwa mtu ambaye alikuwa na kiungo kikubwa. But David was a small boy. Lakini Daudi alikuwa kijana mfupi. Even not trained in the army. Na hakuwa ameenda katika kufunzwa jinsi ya kupigana. Only what David had was God and a sling. Kile ambacho alikuwa nacho ni Mungu na kombeo. Amen. And the Bible says by the use of that sling. Kwa kutumia ile kombeo, he was able to kill the giant. Aliweza kuua yule gaidi. Blessed be the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. So I say, yet we are more than conquerors. Nasema ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Through Christ Jesus. Kwa kupitia Mungu ambaye alikufa kwetu. Dear Lord, we want to thank you for this lesson you have taught us. We worship and glorify your name, Jehovah Father, because your word is like as you are. We thank you and we appreciate you, Jehovah, my Father. This time, Jehovah, Father, as we continue believing and trusting your word, how I pray that, Jehovah, Father, we shall understand the tactics of our enemy. And that, Lord, we shall be able to fight him as you give us victory. We thank you, Lord, because you have told us it's your desire to give us victory and to give us eternal life. Help us, Jehovah, Father, to stand still so that we can conquer all the plans of the enemy and emerge victorious. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. Amen. May the Lord bless you.